within Kirinyaga. So it's unfortunate that an accident has happened this afternoon where some people were buried by some loose soil. Unfortunately, we tried to act very fast and our response was fairly swift. We managed to save 2 people, but unfortunately we have also lost 2 others. Nauliza masaa kama 3 huku kaunti hakuna turakita ya kuchimbua hiyo mitaro. Saa hii watu wamekufa ndio wanaleta maragita ya kuchimbua. Wameleta maragita ya kufanya nini saa hizi? Na kambura hao watoto wafuniko na mchanga wamemaliza masaa 3 chini ya mchanga. Walikuwa nafanya nini? Hakukuwa na vifaa ya kuondoa hao watoto huko chini. Anafanya kazi hapa. Na hata ni Mungu amemsaidia. Hakuwa ameingia kwa hiyo mtaro saa hii. Ni Mungu tu amemuondoa. Alikuwa ingie hapo. Akasema wacha kwanza ingiani na mimi niandamane nikunje. Hata yangekuwa maiti saa hii tungeongea mambo ingine. Lakini Mungu amemuelemea tu. Kuna wanaume walikuwa wanachimbua shimo ya septic hapa kwa county government, kwa ofisi za county government, na katika ile harakati ya kazi mchanga umepomoka kwa wazimba huko ndani. Na kwa saizi venye iko ni kama watu wawili hawako, wameaga dunia. Walikuwa 3 lakini mmoja aliweza kuokolewa. Serikali ningeomba tu wakuwe waangalifu sana, hata kama ni kazi walikuwa wamepea vijana, wangekuwa wameleta kama hayo matinga yenye wameleta saizi wakati hilo janga limetokea. Juu kama kungelikuwa na machini hao wanaume wangesaidika. So mimi ningeomba tu our governor at least angalie mambo tu kwa uangalifu zaidi. Na wakati mwingine kama ni pali kama hapo asiogope hata nyasi, juu ninaona walikuwa wanachunga hiyo nyasi sana. Juu wametandika mpaka makaratasi pale chini. Angalau ile hizo nyasi zikanyangwa ama. Na kwingineko, mtazamaji, kulingana na gavana wa Siaya Msorengo ni kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga amekuwa akiafikia malengo anayolenga, na hivyo basi wadhifa wa wenyekiti wa AU Raila atajipanga vyema na kuweka mikakati kabambe kwa ajili ya malengo mengine ya kisiasa. Orengo alisema kuwa atajiunga na timu ya kampeni ya Raila kwa takriban miezi 2 ili kufanya mikakati ya kina ambayo itachangia pakubwa katika kufanikisha ama kufanikiwa kwa bwana Raila katika kupata wadhifa huo wa AU. Akizungumza wakati wa mazishi ya kiongozi wa vijana wa Game Kusini Agria Kothe wiki jana, gavana alisema kuwa alibainisha kuwa viongozi wa Raila wa Raila haukufanikiwa kuwa rais wa taifa la Kenya, jambo bora zaidi kama wana Azimio kumpa uungwaji mkono wao kujiunga na AU. Newa gombulu pledges mane wa mio jopin watime kaka wane mwange uyena. Raila cannot make decisions on the basis of small men in Kenya. When he makes a decision, is a decision that he has shared with leaders from other countries in and outside Africa. And when Raila says he's going to AU, he has done consultations in Cote d'Ivoire. There is peace in Cote d'Ivoire because of Raila Odinga. There should be no mistake. There should be no mistake. Raila has not suspended his constitutional rights. He's the leader of Azimio. He's the leader of ODM. Na mwelezea kwamba Raila hakuna mahali anaenda. Yeye ndio kiongozi ya Azimio na ya ODM. Kiongozi amesema mchana na isikike ya kwamba kwenda kwa AU si kwa kusema kwamba wewe huwezi kuwa president. VP ya Zuma alikuwa chairperson, kaenda South Africa akasimama kama rais. Ping vile Otieno amesema Gabon. Na mjue Wajaluo sisi tunapenda haki. Mahali kuna haki, sisi kama Wajaluo tunaweza kuwa na msimamo. Kuna kijana wetu alikuwa anaitwa Raila na Mboya, Tom Mboya. In 1958, can you imagine? When there was a position, 1958, when
a candidate was required to stand for the position of chairman of All Africa People's Conference. And Nkrumah wanted to be chairman. The person who was elected was Tomboy. Sasa sisi Wajaluo mahali kuna haki tunaweza. Hata Kenya kama hakuna uwizi, Raila angekuwa president 20 years ago. Na mtazamaji, mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameendelea kutoa wito kwa Rais William Ruto kumshinikiza katibu mkuu wa waziri Musalia Mudavadi kumuunga mkono kiongozi wa upinzani Raila Odinga ili kupata wadhifa kuwa mwenyekiti wa muungano wa Umoja wa Afrika. Akizungumza katika eneo la Kianjeru, Ruku alibainisha kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga ana wajibu wa kutosha wa kuliongoza bara la Afrika kutokana na uzoefu wake katika ulingo wa kisiasa na uongozi. Waheshimiwa wa Wiper in the National Assembly and in the Senate, na watoleeni kofia. Mumeonyesha msimamo kwanza, umoja wenu kama viongozi ambao mmepatiwa mamlaka na chama cha Wiper. Honorable members of parliament, you make us proud. I'm your party leader. Mulionekana pale mkipigwa picha, mumekasirika because you have been on the side of the Kenyan people over this high taxation. Round 2 of impossible taxes. Mzigo ambao wananchi hawatavumilia. Nyinyi mkatoka mkijua pengine watapitisha tu. I think I remember seeing Irene Kasalu, mheshimiwa na mtazamaji, huyo ni kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliyokuwa akizungumza akimpigia debe Raila Odinga, pamoja na akitakia kwamba Raila Odinga ana uwezo mkubwa kuliongoza taifa pamoja na kuliongoza bara la Afrika. Tukisonga mbele, katibu mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni ametoa wito kwa Wakenya kuwakaribisha wahudumu wa afya wa nyanjani kwa mkono mmoja, kwani wamepewa jukumu hilo la kuwakaribia Wakenya ili kutoa huduma za kimsingi za afya. Muthoni amebainisha kuwa wahudumu hao wa afya ni miongoni ama ni kiungo muhimu kati ya jamii na vituo vya afya kote nchini. Hata hivyo, akizungumza huko Kishugu wiki jana wakati wa mazishi ya mpwa wake marehemu Dennis Mugo ambaye alikuwa afisa wa huduma za misitu nchini Kenya, Muthoni alisema kuwa wahudumu wa afya ya jamii wamefunzwa vyema kuhusu upimaji, elimu ya afya, kinga ya magonjwa na matibabu ya kimsingi. Hata hivyo, amewataka Wakenya kukoma kuingiza siasa katika masuala ya afya, badala yake waunge mkono juhudi za serikali zinazolenga kuboresha sekta ya afya. Community health promoters. Na tena wengine wenu hapa labda ni community health promoters. Hao ndio watakuwa wanakuja kutoka boma kwa boma. So tunasema badala ya watu kuenda hospitali, tunatoa maneno kutoka curative to more preventive and promotive. Na tunataka maneno ya afya itoke nyumbani. Ati ya kwamba community health promoter akifika pale kwako nyumbani, nyinyi wote mnaangaliwa BP, mnaangaliwa blood sugar. Hata sidhani kuna watu wengine hapa washawahi jua kama wako na ugonjwa wa sukari ama hawana. Na saa zingine we are walking patients. Sisi ni wagonjwa lakini hatuelewi, hata hatujui. Na kwa sababu ng'ombe inakusumbua sana, hautaki kuachia ng'ombe, unaenda kukata grass, unarudi, unaenda kukata kitu ingine, kuchukua kitu ingine, unaona uko na kazi mingi sana, utafika hospitali, si ndio? Wameshaanza kazi. Na mimi mwenyewe nimeanza kuwalipa kutoka Friday. Kwa hivyo hapa wanafaa kuwa wamechangamka sana. Ana detect kama kuna anything yenye iko kwa mwili yako kama BP, fever ya mtoto, na akipata ati iko high, na wamefundishwa akipata iko juu ama iko kiasi yenye haifai, anakurifa kwa community health nurse
wale sasa wamesomea kabisa. Either anakupeleka, anakurifa kwa community health nurse, ama anakuambia kimbia kwa ile hospitali iko fulani, na anakuwa amepigia daktari huko simu. Anamwambia mgonjwa ako njiani, anakuja. Sio ni kitu mzuri? Kwa sababu we have become too busy also. And sometimes we say, if the mountain does not come to you, then go where the mountain is. Na mtazamaji, tukisonga mbele, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ameamrisha kufungwa kwa vituo vyote vya kuuza vileo vilivyoko karibu na vituo vya mabasi. Hii ni baada ya kupokea ripoti kutoka kwa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama NTSA kuhusu visa vya ajali na maafa kwenye barabara za Nairobi. Gavana Sakaja alitoa agizo hilo wakati wa mkutano uliowaleta pamoja washikadau kutoka sekta ya uchukuzi kama vile chama cha wamiliki wa matatu MOA na maafisa kutoka NTSA. Gavana Sakaja alimwagiza Tony Kimani ambaye ni afisa mkuu wa usalama kuhakikisha kuwa maduka ya mvinyo ama vileo na vinywaji vikali karibu na vituo vya mabasi vimeondolewa ndani ya siku 7. Aidha, gavana alitoa wito kwa NTSA na chama cha wamiliki wa matatu kufanya kazi kwa pamoja na utawala wake ili kuzuia maafa zaidi kutokea, huku akitangaza kuwa atakuwa na mkutano na idara ya trafiki ambapo atazungumzia usalama barabarani. The other point I want to raise, in our stages and terminal, madereva na touts wanakunywa pombe sana. The wines and spirits ambazo ziko kwa stages tutazitoa. Hizo nitazitoa. Tony, you have my instruction to clear all those wines and spirits ambazo zimetanda zikakuwa mabaa. Unajua unaanza wines and spirits alafu kiti moja inaletwa, kesho kuna kiti kingine inaletwa. Clear them from the terminal completely. I'm giving you 7 days kuziclear zote kutoka terminal. Asante. They are not in the right place. Madereva wenu wanakunywa. If I show you the report I've gotten, nimetumiwa report leo asubuhi by my friend of NTSA about the extent of fatalities, watu wanakufa Nairobi. The extent of fatalities on our roads, and mainly it's because of abuse of alcohol. So Bwana Njogu, tushirikiane hapo, tushirikiane. Nimezungumza pia na regional commander. Next week or the week after we have a meeting, traffic department, all OCPDs in Nairobi, the DCI officers, Ngao officers, DCCs and ICCs, ward admins and sub-county admins, together, because we must do this together to restore our city. Thank you very much. Tukiendelea, I will get that report and I will share it with you because you sent me this morning. But we are losing too many people on our roads. Na tukisonga kwenye kaunti ya Mombasa, gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir amehakikishia waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana kutoka kaunti hiyo na kufuzu kujiunga na vyuo vikuu tofauti humo nchini. Wanafunzi hao watapata basari ya shilingi 50,000 kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa siku ya elimu katika shule ya upili ya wasichana ya Sheikh Abdalla wiki jana Alfasi katika kaunti ndogo ya Mvita, Abdulswamad aliagiza mkurugenzi mkuu wa idara ya elimu katika kaunti hiyo Profesa Mbwaral Kame kupata jumla ya wanafunzi hao waliohitimu na kuanza zoezi la kupeana hundi hilo la ufadhili. Mbunge wa eneo hilo la Mvita Mohamed Saud Machele kunradhi, aliyehudhuria hafla hiyo alihakikisha wapiga kura wake kuwa watashirikiana na serikali ya kaunti na ili kuhakikisha shule zote za Mvita zinapokea chakula bila malipo kwa hisani ya hazina ya maendeleo ya maeneo bunge na serikali ya kaunti ya Mombasa. Every child who came from a day school, finished their exams last year and is eligible for university, the county government of Mombasa
for every single child, regardless of your color, regardless of your religion, regardless of the school that you're in, as long as it is a public school within the boundaries of Mombasa County, every single child who is a child of Mombasa is going to be entitled to 50,000 shillings as their first year. As their first year. Na nikipiga hesabu hizi, nipeni nafasi. This 50,000 might end up not just being for this year, but God willing, it will be a continuous process paka mumalize university yenu. Percentage kubwa ni ya chakula. Tutakaa na governor to introduce wale NGO wako Nairobi, Food for Education, ili wakija hapa ndani ya Mvita wakisupply chakula wao, mwalimu atakuwa hana headache ya kudeal na supplier na fees pia itashuka. Sisi tutahakikisha wazazi wetu ndani ya Mvita wapate nafuu kidogo ya kusomesha watoto wao. As I have told all other members of parliament, hawa watoto ni wetu sote. Hawa watoto hakuna ambaye kwamba tutakayesema ya kuwa huyu ni wa MCA, huyu ni wa mbunge, huyu ni wa gavana, huyu ni wa senator, huyu ni wa women rep. They are all ours. Because now I promise you I'll be bringing my bursaries in this school. You're going to give me 100 students who are less fortunate. Nitawapa bursaries za Mama Zamzam, kila msichana 5,000 each. The next bursary. Hiyo ndio zawadi kubwa ambao Mama Zamzam naweza kuwapa, ni waweke watoto wa kike ndani ya darasa. Na mtazamaji, hiyo ni hatua ya kuimarisha elimu katika kaunti ya Mombasa na maeneo bunge yote. Na tukisonga mbele, chama cha wamiliki wa baa katika eneo la Bahati kaunti ya Nakuru waliandaa mkutano wenyeji wa eneo hilo ili kutafuta suluhu ya kukabiliana na utengenezaji wa pombe na uuzaji wa pombe haramu katika eneo hilo. Hata hivyo, kulingana na mwenyekiti wa chama hicho Abdul Noor, wamekuwa wakishuhudia maafa kutoka kwa kaunti jirani, na ili kuzuia maafa hayo wafikia lazima waweke mikakati mapema katika vita dhidi ya pombe haramu. Hata hivyo, mwenyekiti huyo alitaka idara ya mahakama kuwajibikia na kuwachukulia hatua wale ambao watasusiwa na watatengeneza ama usambazaji wa utengenezaji au uuzaji wa pombe hiyo haramu. Hata hivyo, serikali za kaunti zilitakiwa kuangazia vilivyo zoezi lao la kupeana na kukagua leseni za baa. Sisi kama baonas wa Bahati tumeamua kwa kauli moja tutapigana kabisa na hizi pombe ambazo zina sumu. Issue imereiziwa ya bars kukua in the same plot na residential houses na wana share toilets. Bar ama wines and spirits ina share toilet na hawa residents ambao wanaishi nyuma ya ploti. Hiyo mistake, hiyo makosa yote iko kwa county. Their public health officers wanakubali hiyo bar ikuwe licensed kwa nini? Wanakubali ipewe license kwa njia ipi? So lawama sio kwa bar owner. Mimi nikipewa license nitafanya kazi. Mwenye kunipa license kama ndio mwenye makosa alaumiwe yeye. Kia mahali wakinyoshea polisi lawama, kidole cha lawama. Tunajua gari zao huzunguka, wao huzunguka wakiokota pesa. Hakuna mtu wa community anaongea hiyo, lakini wanasema wako rada sana na community. Wanajua what is going on, lakini mambo hiyo corruption hiyo hawaguzi. Why are they not touching on that? Sasa sisi tunaweza uliza kama watu wa huku tushikane, tuunge serikali mkono, tuseme tutashikana tukumaliza hii pombe haramu. Tunataka hizo pombe zipigwe marufuku kabisa, hizo ethanol, na wale ambao watashikwa na ethanol waseme wanatoaga wapi hizi ethanol. Sababu tunajua kuna watu ambao wana usemi mkubwa serikalini, wanajua mahali hii ethanol inatoka. Kwa sababu jambo la pili, unakuta watu wanashikwa, wanapelekwa kotini, wanawachiliwa. Sasa watu wanapelekwa kotini na ameshikwa na ethanol, unakuta mtu anapigwa faini ya shilingi 10,000, shilingi 5,000. Kwa hivyo ni kusema hii itakuwa mtindo. Kwa hivyo tunataka pia mahakama zetu zikue macho kabisa na zichukue hatua kali. Oi blame mtu mwingine before tunaonesha mtu kidole cha lawama, ujue pia una jukumu kama mwanabiashara, kama mzazi, kama jirani.
So pia society will understand. Hii vita isiwe personal. Na isiwe ati just because your brother or your sister or your mtoto amekuwa addict wa pombe, you blame mwenye anauza. Ukifunga bar hapa, hao watu wanaenda kukunywa mpaka town. An addict is an addict. We need control from both the businessmen and the society. In fact, ile kitu watu wangekuwa sasa wakiargue ni how watasaidia wale already wako addicted, because already they are addicted. Ningefurahi sana ningesikia society wakisema now mahali you are forming a center ya kusaidia wale addicts. It would have been a very positive move. Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wamiliki wa baa wamekuwa wakizungumza ni kuhusiana na utengenezaji, usambazaji wa pombe haramu ambayo haina leseni na haijadhibitiwa na kwenye kaunti ya Nakuru na kwingineko. Mtazamaji, tutakapoenda kwa mapumziko mafupi tutarejea tukiangazia kaunti ya Kisii kwenye ambayo ni sehemu ambayo kuifahamu kaunti yako ili uweze kuitambua kaunti yoyote ile kwenye taifa nzima. Hata hivyo, tutakapoenda pumziko fupi, tutakaporejea tutakuwa tukizungumzia kaunti ya Kisii, tujue rasilimali za kaunti, eneo la kaunti, viongozi wa kaunti, maeneo bunge pamoja na jamii, kilimo na baadhi ya mengi ambayo tutakuwa tukizungumzia kabla tujaingia kwenye mada yetu kuu kuhusiana na matibabu kwenye kaunti ambayo tutakuwa tukijadili na wewe mtazamaji wangu ili tuweze kupeana nafasi ya kujadili uwezekano upi, nafasi ipi na pia ni lipi linastahili kufanywa ili kuweza kuboresha matibabu kwenye kaunti ama afya. Na hata hivyo mtazamaji, twende pumziko fupi, tutakaporejea tuangazia kaunti pamoja na matibabu kwenye kaunti. Na karibu tena mtazamaji, na tukiangazia kwenye sehemu ya ifahamu kaunti yako, leo tunaangazia kaunti ya Kisii. Kaunti ya Kisii ni kaunti iliyokuwa mkoa wa Nyanza kusini magharibi mwa Kenya, ambao ni mji wake mkuu ni mji mkubwa ambao ni Kisii. Kaunti hiyo ina wakazi kulingana na data milioni 1.2 kulingana na data za mwaka 2019 sensa. Kaunti hii ina sifa ya topografia yenye vilima na minuko na mabonde kadhaa na imejaliwa kuwa na mito kadhaa ya kudumu ambayo huweza kutoa maji ambayo yanazingatiwa kwenye ukulima. Hata hivyo, kwenye mashariki hadi magharibi mwa ziwa Lake Victoria. Hata hivyo, udongo katika kaunti hiyo na kwa ujumla ni mzuri, mwenye rutuba na huruhusu shughuli za kilimo mtazamaji kufanyika kwa wingi kutokana na mvua ambayo inashuhudiwa kaunti hiyo. Kisii ndio mji unaokuwa kwa kasi zaidi magharibi mwa Kenya kutokana na idadi kubwa ya watu, utulivu wa kisiasa na utulivu wa jumla. Vipengele vidogo ni katika usindikaji wa chakula, huduma za afya na elimu ambayo ni kipaumbele hususan kwenye kaunti hiyo. Na katika uongozi wa kaunti ya Kisii, kuifahamu mtazamaji, kaunti hiyo inaye gavana ambaye labda ni vizuri kumfahamu ni Paul Simba Arati, ambaye maarufu wanamuita Simba Arati. Naibu wake gavana ambao kwa sasa anatuhumiwa na visa mbalimbali kuhusiana na utepetevu pamoja na ubadhirifu wa fedha kwenye kaunti hiyo, Robert Onsare Monda ambalo ni jina lake halisi. Na kwenye nafasi ya mwakilishi wadi ama mwakilishi wa kike kaunti hiyo, unapomtazama kwenye runinga yako ni kwamba ni Doris Donya Aburi ambaye ni mwakilishi wa kike kwenye kaunti hiyo. Mtazamaji, tukiangalia kwenye seneta Richard Onyonka ndiye ambaye yupo kwenye nafasi ya useneta kwenye kaunti nzima ya eneo hilo. Na tukiangazia mengi ni kuhusiana na maeneo bunge ya kaunti hiyo,
na baadhi ya kaunti ya Kisii ni kwamba maeneo hayo inajumuisha kaunti ndogo 9 ambazo ni Kitutu Chache Kaskazini, Kitutu Chache Nyaribari, Masaba, Nyaribari Chache, Bomachoge, Borabu, Bomachoge Chache, Bobasi, Mugirango Kusini na Bonchari. Hawa ni viongozi ambao wanasimamia maeneo hayo. Ni baadhi ya viongozi ambao ni Gavana Simbarati, Robert Monda ambao ni wakuu kwenye serikali hiyo. Kaunti ya Kisii ina maeneo bunge 9 ambayo iligawanya kwenye wadi ambazo ni 45. Kabla hatujaingia kwenye masomo ya Kisii na pia tuangalie masomo na elimu, hususan tutaangalia wadi ni Bogetanga, Bobasi, Kapleratet, Bomachoge Chache, Central Ruibeno, Kamara, Keumbu, Virongo, Bobasi, Boikanga, Bomashoge, Borabu, Bogisero, Bogeka, Nyakoe, Kitutu Central. Hata hivyo, tukiingia kwenye masomo, mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, masomo ni kipaumbele ambayo imeimarishwa kwenye kaunti hiyo. Pale kaunti ya Kisii ina shule, kulingana na kutazama kwako, ni kwamba zilizosajiliwa zikiwa 1102, zikiwa ndizo shule za msingi, shule za upili zikiwa 360 na vyuo vya elimu vikiwa ni 36 kwa ujumla ambavyo ni vya kiufundi. Hata hivyo, mtazamaji, kama unavyoona kwenye runinga yako, ni kwamba hizo ndo sehemu ambazo elimu imeimarishwa zaidi kwenye kaunti hiyo ukilinganishwa na kaunti baadhi ambazo tumekuwa tukizungumzia hapa kwenye Gatuzi Langu wiki chache zilizopita. Na mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba kaunti ya Kisii imeorodheshwa kaunti ambayo ina nafasi kubwa katika kukuza ama kuimarisha elimu, ambayo ina shule zaidi ya 1000 na vyuo 36 ambavyo ni vya anuai pamoja na taasisi za kiufundi na vyuo vikuu ikiwemo chuo kikuu cha Kisii. Na tukisonga mbele, mtazamaji, katika nafasi ya kilimo, kaunti ya Kisii ina nafasi kubwa na rotuba nzuri ambayo inakuza mazao tofauti tofauti, ambayo ina hewa ambayo inapendelea sana ukuaji wa kilimo. Kama unavyotazama kwenye runinga yako, mtazamaji, sekta hii kwa hivyo hutoa mishipa inayoweka uchumi wa kaunti kuwa na tija zaidi. Sekta hii inajiri zaidi ya 80% ambayo inapeana kwa ajira wafanyikazi wa kaunti hiyo, ambapo tukiangazia kwenye kilimo hiki, sekta hii inaajiri zaidi ya 80% kama unavyoona, ambao ni wafanyikazi kwenye sekta ya kilimo. Viwanda ambavyo vinapatikana kwenye kaunti hiyo ni chanzo kikuu sana cha tija kwenye kaunti hiyo, ambao hukuza uchumi wa kaunti ya Kisii. Hii itatajwaje? Husaidia katika uhifadhi wa mazingira, mvua nyingi ambayo inashuhudiwa mara kwa mara, ambao ni hakika wa joto la wastani zinafaa kwa kilimo cha mazao kama vile zao la majani chai. Mvua hii huweza kutoa nafasi ya kukuza kahawa, pareto, mahindi, maharage, viazi tamu, ndizi pamoja na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, ambapo hizi ni rasilimali ambazo kutoka kwa kilimo, mtazamaji. Hii ni kaunti ya Kisii ambapo ina jamii ya Wabagusi. Kaunti hii jamii yake ambayo inaishi kwa asilimia kubwa ni jamii ya Wabagusi wanaojulikana kama Kisii kwa lugha ya Kiswahili, au Wagusi katika Ekegusi. Ni kabila la taifa la Kibantu ama jamii la Kibantu wa wenyeji ambao ni wenyeji wa jamii ya Kibantu katika eneo la Kisii na mkoa wa Nyanza pamoja na kaunti ya Nyamira, ambazo ndizo kaunti ambazo zina jamii hiyo ya Bagusi ambao ni jamii nzima kwa ukubwa. Na ukiangazia, mtazamaji, kwenye madini, labda ukiangazia kwenye madini kwenye jamii hiyo, labda tukirejelea, labda mwelekezi ukaweza kututazamia kuweza kutuwekea hiyo kwenye madini, mtazamaji, ukiangalia uchimbaji wa mawe ya sabuni una uwezo mkubwa wa maendeleo katika utengenezaji wa vigae na chaki. Uwezo huu ni mwingine wa kuchimba madini katika kaunti hiyo ni madini ambayo kwa kimombo huitwa granite, ambayo inapatikana sehemu za Bonchari, eneo la Bogiakumu katika kaunti ya Kisii, ambapo ina mchango mkubwa kwa pato la kaunti nzima. Kwenye sekta ya Wizara ya Madini, ina maana kwamba mawe haya yana mjadala mkubwa na inapeana tija
kwenye kaunti ya Kisii kuhusiana na wafanyikazi pia huajiri baadhi ya wafanyikazi ambao hujikita kambi katika sekta ya madini. Mtazamaji, na tukizingatia masuala ya madini haya na baadhi ya uongozi, ni kwamba madini haya huchangia pakubwa kwenye sekta hiyo nzima ya kuweka Kisii ama kaunti ya Kisii kwenye nafasi ya mbele kutokana na madini yanayochimbwa maeneo hayo, mtazamaji. Na tukisonga mbele, mtazamaji, hayo ni baadhi ya maeneo ambayo tumeweza kugusia kuhusiana na kaunti yako. Hii leo ikiwa ni siku ya kuzungumzia matibabu kwenye kaunti, wewe mtazamaji wangu ambayo tupo hapa kujadili mawili matatu kuhusiana na kile kinachosibu sekta ya afya kwenye kaunti. Ni kwamba miaka 10 iliyopita ugatuzi ama kaunti hiyo iligatuliwa na huduma za afya zikaweza kuafikiwa kwenye maeneo ya kaunti na wananchi wakaweza kupata huduma za afya huko nyanjani. Na isitoshe, serikali kuu ilianzisha mpango kabambe wa kuweza kuwaleta wauguzi wa nyanjani ama wahudumu wa afya nyanjani ambao hutoa huduma za afya kwenye kaunti nzima na nyanjani mashinani, ili kutoa huduma hizo kuweza kuepuka baadhi ya changamoto ambazo hukumbwa kwenye sekta za afya ama vituo vya afya. Na mtazamaji, tukiangazia kwenye huduma za afya, wewe kama mtazamaji kwenye kaunti yako, je, huduma hizi zina manufaa gani ama kwako, jinsi ambavyo umeziorodhesha kuziona na serikali ya kaunti kuziweza baada ya kugatuliwa kwenye serikali za kaunti? Je, hususan tofauti ya serikali za kaunti kufanya kazi na huduma za afya, je, kuna utofauti upi uliopo kama ilivyokuwa awali serikali kuu ikiweza kufanya jukumu iwezalo kuhakikisha kwamba sekta hii ya afya imeweza kugatuliwa? Je, ina ufanisi upi, ina manufaa gani kufikia sasa, licha kwamba sekta hii imekumbwa na changamoto si haba, ambapo serikali imetia bidii kuhakikisha kwamba wenyeji ama wananchi ambao wapo mashinani wanapata nafasi ya kuweza kupata huduma hizi. Sawia nayo mtazamaji, tuangazie kwenye kaunti na huduma mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa na changamoto hususan ambazo hupokelewa. Katika kaunti ya Busia, wahudumu wa afya kaunti hiyo ya Busia walizungumza na gavana wa kaunti hiyo Daktari Paul Otuoma kutafuta suluhu la mgomo ambao umekuwa ukiendelea, mtazamaji, wa madaktari. Hii inafuatia mgomo wa madaktari ambao uliingia siku ya 3, ambapo wiki jana wagonjwa wakiwa wamekwama katika vituo tofauti vya afya huko Busia, mtazamaji. Wahudumu hao wameitaka serikali ya kaunti ya Busia kutoa suluhu kuhusu matakwa yao kama vile ongezeko la mishahara, upandishwaji wa vyeo, mazingira salama ya kazi na malalamishi mengine muhimu ambayo waliitaka serikali hiyo kupitia gavana Otuoma kusuluhisha. Hata hivyo, gavana Otuoma amesema kuwa serikali kuu imechelewesha utoaji wa fedha kwa kaunti, ikipelekea kukosa kutekelezwa kwa baadhi ya majukumu ya kaunti kwa wakati. Hebu tusikize yale aliyoyasema. Hii ni baadhi ya sehemu ambazo ni mahususi kuhusu sekta ya afya kwenye kaunti. We have heard the issues they have raised, and there are those that we are going to take action immediately, and there are those that we are looking at progressively. How do we work together to make sure that there is harmony? And some of the issues around statutory deductions and even some of the penalties that they are facing in the banks because of delayed disbursements. But as we have been discussing, this is a cross-cutting problem across the whole county because of the delayed disbursements that we get from Exchequer. You are aware that we had just received disbursements for December around this time, and that's what we are working with. We had not received disbursements for January, and now even February is almost coming to an end. So that has meant that we have always had a deficit in financing our budget. We have engaged and we've discussed much, and we have agreed that even as we leave from here, we are going into another meeting with finance and together with the relevant bodies which are receiving the statutory deductions, so that we can have them see how they mitigate this situation of putting penalties, the penalties which accrue for our members, so that
they can live a normal life and seek the services that they are going to seek. We are expecting that we are going to have a fruitful discussion this afternoon with the relevant departments. Most of the time, communication issues have been a problem, whereby matter has been discussed without the union knowing, and when the resolutions are made, they are affecting the members. And the members, when they don't have the resolutions or the good information, they end up going to the streets to fight for their right. Na mtazamaji, baada ya vuta ni kuvute baina ya mahakama, upinzani pamoja na serikali kuu, sasa mswada ambao ulipitishwa na bunge la kitaifa ambao ni wa bima ya afya ya SHIF kutoka kwenye mageuzi ya NHIF kwenda SHIF. Sasa kila familia nchini Kenya itachangia 2.7% ya mapato yake ya kila mwezi kufadhili hazina mpya ya bima ya afya jamii ya SHIF kuanzia Machi mwaka huu. Kulingana na waziri wa afya Susan Kumicha, sheria na kanuni zote zipo na makato ya mpango huo mpya ambayo yataanza kwa dhati. Hata hivyo, akizungumza katika kaunti ya Bungoma wakati wa uzinduzi wa kumaliza tishio la mara 3 la virusi vya ukimwi, mimba za utotoni na unyanyasaji wa kingono na kijinsia, waziri Nakumicha alisema serikali imeanzisha hazina ya dharura ya magonjwa sugu ambayo itawezesha Wakenya kupitia hospitali ili kuweza kulipia kwa pesa kidogo, ambayo alisema kwamba pesa hizo serikali itakuwa ikigharamia kwa matibabu yoyote yale kwenye hospitali zote kwenye taifa nzima. Pale nyuma, bima ya afya, yule mtu wa mapato ya chini alikuwa analipa shilingi 500. Lakini sasa rais alinipatia direction, sheria tumemaliza, regulations tunamaliza Jumatatu, na mimi kwa mpango wangu ni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 3. Kila Mkenya ambaye ako low level of income anaanza kulipa 300 shillings. Kuna watu wengi sana ambao wagonjwa wao wamekwama kule Moi Teaching and Referral. So we must get a solution. Solution ni sisi wale wa mshahara kutoa 2.75% of our income tulipie wale ambao hawana uwezo. In the new laws, primary health, level 1, level 2, level 3, hakuna malipo. Hiyo ndio kwa sheria mpya. Level 4 ndio pale tunasema tulipie bima ya afya. Hakikisho langu kwenyu ni kwamba hiyo pesa mkikatwa, I will put it to good use. Mambo ya WhatsApp harambe ikwishe, si ndio? Na mtazamaji, imekuwa ni jambo ambalo ni la kuweza kutamausha pamoja na wengi ambao hawakutarajia, wengine wakitarajia swala la SHIF ambalo ni mswada uliopitishwa na bunge la kitaifa. Hapo kutakuwa na mabadiliko kabambe ambao wamesema ambao watakuwa wakipokea mishahara mikubwa watagharamia zaidi. Kumbuka, kutokana na data zilizochukuliwa kutokana na jinsi ambao mswada huo ulinuiwa kutengenezwa ama kufanyika, ni kwamba mjadala mzima ungehusu kwamba yule atakayepokea shilingi ama mwenye ambaye hapokei, ambaye ni yuko chini, ambao Mkenya wa kawaida atakuwa akilipa shilingi 300 kwa mwezi kutoka kwa shilingi 500, ambapo sasa kufikia sasa hivi baada ya mswada huo kupitishwa, mtazamaji, ni kwamba yule Mkenya wa chini atakuwa akiweza kulipia shilingi 300 kutoka shilingi 500 ambayo kwa sasa imepitishwa kwa rasmi kuanzia mwezi Machi. Hata hivyo, atakayekuwa akipokea aliyokuwa akilipia kuanzia mshahara 50,000 kuendelea juu atakuwa akilipia shilingi 2,700 iliyokuwa awali shilingi 1,200, na zaidi kufikia hata milioni, ambayo ni baadhi ya viongozi wakuu watakuwa akilipia shilingi 27,000 ambao wakiwa wakilipia kwenye mfuko huu wa bima wa SHIF, ambapo hiyo ni kiwango kikubwa ambacho sasa kwa yule atakayekuwa akipokea mshahara mikubwa sasa itamgharimu yeye kulipia fedha kiasi kutokana na hali hiyo ya kiuchumi. Na tukisonga mbele, kwenye baraza la magavana linakashifu idadi kubwa ya wataalamu wa afya wanaoondoka humu nchini, likisema tatizo hilo linawaacha Wakenya wazi. Mwenyekiti wa kamati ya afya Mudhomi Njuki, ambaye ni gavana, sasa anataka kuangaliwa upya kwa sera zinazopelekea wahudumu wa afya kuondoka humu nchini
na kutafuta ajira huko ughaibuni, akisema vilevile ni idadi ya madaktari nchini ni ndogo sana kuweza kushughulikia Wakenya milioni 50. Hata hivyo, kulingana na gavana wa Tharaka Nithi, idadi ya madaktari humu nchini ni ndogo zaidi na hali inafanywa kuwa mbaya zaidi na madaktari wanaondoka humu nchini kutafuta malisho ama kwa kutaja kwamba utafuta ajira huko nchini ughaibuni. We spend as African countries a lot of money in training our health workers, and we are giving them out for free to Western world. At the ignorance of assuming that they need jobs because they're jobless, yet our health facilities have a shortage. While we are complaining we're having a brain drain of doctors and nurses who are going to Western world, we as a government are not able to afford to employ them because we do not have the resources. Training for two markets. We are training for our Kenyan market, we are training for the outside market. But we don't want to overtrain what cannot be absorbed. So let's train what we really do need. Training and preparation and reskilling, upskilling of young Africans to be relevant to healthcare is connected to their work experience and to employment. I think when we train doctors, a majority of them become urban doctors. Rarely do they go to the rural areas, and there is a challenge of telling them, please go and work in the rural areas. That becomes a problem. Na mtazamaji, linabaki swali ambalo tunazidi kuulizana. Skylaki akiendelea kuuliza kwenye mtandao wa kijamii akisema kwamba je, swala hili la wauguzi kuelekea ughaibuni ni sawia na jinsi ambavyo serikali ina matumaini yake kuhakikisha kwamba kama jinsi Mdhoki Njuki alisema kwamba ni vizuri ama ni vyema kwenye maktaba ambapo tulikuwa tumemnakili awali, ni kwamba alisema kwamba iweje wauguzi wanaendelea kutafuta kazi ughaibuni ili hadi huku Kenya tuna masaibu chungu nzima kuhusiana na matibabu ya kaunti. Je, mtazamaji, hilo ni sawia kuhusiana na hilo? Na pia anauliza kwamba utofauti wa SHIF na NHF ni upi, ambapo wale tulisema kwamba ambao watakuwa wakipokea kiwango kikubwa cha mishahara watagharamika zaidi. Kwa hili changisho litafaidi wale ambao hawajiwezi kulipia baadhi ya malipo ya matibabu nchini. Kutakuwa na makato ambayo yatasaidia kuwawezesha kulipia bima hiyo ya afya. Hata hivyo, nadhani swala hili ni la kuzungumzia. Pia wewe kama mtazamaji una taswira gani kuhusiana na mchakato huu wa mswada mpya wa SHIF ambao sasa umetolewa kutoka NHF kwenda SHIF ambao utaanza mwezi Machi mwaka huu, ambapo kwa sasa mtazamaji, tukiendelea kuangalia baadhi ya sera ambazo zimeweka kwenye mikakati hiyo kuhusiana na mswada wa bima ya afya SHIF, ni kwamba serikali inanuia kuhakikisha kwamba kila Mkenya ataweza kuwekwa kwenye usajili huo ili kuweza kulipia matibabu yake kupitia mfuko wa SHIF. Na tukiangazia baadhi ya, endelea kutuma maswali yako, changio lako, maoni yako kuhusiana na matibabu kwenye kaunti, ambapo muda umetupa kisogo, japo tutakuwa tukizungumzia mawili matatu kuhusiana na hili. Hata hivyo, tukisonga mbele, wiki chache zilizopita msafara wa uguzi wa kandarasi katika kaunti ya Kericho ulitatizika, huku polisi wakikabiliana vikali na ghasia walipotumia vitoa machozi wakiwatanya wauguzi hao ambao wanadai kufyonzwa na kaunti kwa masharti ya kudumu na ya pensheni. Wauguzi hao waliendelea na maandamano hayo wakitaka kuwepo kwa nyongeza za mishahara, mazingira safi ya kazi pamoja na kupandishwa vyeo licha ya wao kuhudumu bila kandarasi ya kudumu na pensheni. We've been living on promises of PNP, permanent and pensionable, for a very long time. Most of us have been on contract for 8 years, 6 years from 2016. It's quite frustrating. And again, some of our plights include, we want him to equalize our pay. Some of us are badly paid, poorly paid, and yet we work in the same conditions with our counterparts on PNP terms. Modus operandi of an oppressor is that they will threaten you. They will try to put you down. But, my friends, let's not back down. Let's go for what rightfully ours. The kind of threats we are receiving is, we call for cleaner pastures. All of us, you know, the residence of somebody is behind the ID.
Mi ID yangu inasoma Kericho. Nitatoka wapi nitafute green pastures wapi? I've been working for 6 years here. Ningeambiwa the first month nitafute green pastures. That was logic. After 6 years you are telling somebody to look for greener pastures. Na mtazamaji, hao ni baadhi ya wauguzi kwenye kaunti na wengine baadhi yao ambao hawajakuwa kwenye kandarasi ya kudumu na pensheni ambao kilalamikia. Swala hili mtazamaji unalichukulia vipi? Ni swali ambalo linaweza kutupa taswira tofauti kuhusiana na jinsi hali ilivyo kwenye sekta ya afya. Ni kwamba wauguzi kila kaunti kuchao huwa wanagoma. Hii ni kaunti ya Kericho ambapo wauguzi hao waliendelea kugoma. Sawia na hayo mtazamaji, tuangazie ufisadi katika sekta za matibabu ama kwenye hospitali mbalimbali. Kwenye mwezi mmoja uliopita kumekuwa na uchunguzi ambao umefanywa na waziri ama sekta ya Wizara ya Afya ikiongozwa na Waziri Nakumicha. Hospitali 27 zilinakiliwa zilizo katika nafasi ya ulaghai wa shilingi milioni 171 wa mfuko wa bima ya hospitali ya NHF. Hata hivyo zilisitishwa kabisa. Kulingana na Waziri wa Afya Susan Nakumicha, vituo hivyo vilikuwa miongoni mwa hospitali 67 zilizokaguliwa kati ya Januari na Disemba mwaka jana. Waziri wa Afya alisema uchunguzi ulibaini kuwa mpango huo ulishuhudiwa walipa ushuru wakipoteza shilingi bilioni 20 kufuatia madai ya ulaghai yaliyotolewa na hospitali hizo kwa NHF. Zaidi ya hospitali 3,000 kati ya 8,000 kwa mwezi mmoja uliopita zilifanyiwa uchunguzi na kugunduliwa kuwa kuna ubadhirifu wa fedha kutoka kwa bima ya afya ya kitaifa awali ikiwa ni NHF. Na kwenye baadhi ya hospitali hizi 27 ziko miongoni mwa maeneo ya jiji la Nairobi ambapo ni Meru, Nyahururu, Murang'a, Kerugoya, Machakos, Tharaka Nithi, Subukia, Nanyuki, Bungoma, Chuka, Makueni. Swali likibaki kwa watazamaji na wananchi nzima ni kwamba ni hatua zipi zilizochukuliwa kutokana na kufungwa kwa hospitali hizi licha kuonekana kuendelea kufanya kazi humu nchini. Ni ambapo sasa swala limebaki kuwa je, Wizara ya Afya imefanya jukumu lipi na serikali kuu pamoja na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba ubadhirifu huu wa fedha unaafikiana vipi na jinsi na utendakazi wa sekta ya afya. Hata hivyo ni maoni yako mtazamaji ambao tutakuwa tukiangazia, ambapo tutakuwa tukijadili wiki kesho kuhusiana na sekta ya afya na tukiaguzia maswali ambayo ni ya muhimu zaidi mtazamaji. Hebu tazama jinsi yalivyokuwa awali kama anavyotueleza Waziri wa Afya Nakumicha awali mwezi mmoja uliopita kwenye maktaba kuhusiana na ubadhirifu wa fedha kwenye hospitali 27 hizi. Na hii ugonjwa wa HIV haijiandiki kwa forehead ya mtu yoyote ya kwamba mimi niko na HIV. The sad state, I must say that we have people who falsify documents to claim from NHIF. We've gone to the extent of even pursuing refunds. Between December and now, NHIF is pursuing refunds of 171 million from private facilities. It is not fair. Wale ambao wanafanya fictitious claims. Mnajua kama hii hospitali ya St. Mary's, kama sio wale walaghai ambao wanafyonza pesa kutoka NHIF, inastahili kuwa imeshalipwa. But we have a few elements. Wale wanaiba serikali. A few elements. Mtu mmoja anakatwa mguu mara 3 kwa goti. Inawezekana kweli? Mungu anawa. Si ni miti tu ndio ukikata branch nyingine na chipuka. Sasa nimesikia kuna binadamu kwa hospitali huku private wakikatwa mkono inarudi inamea, anarudi tena anakatwa mara ya 3. Hao ni wafisadi. But I want to send a warning that anybody who is engaged in fraud, your days are numbered. Program yote kuna watu wakora wachache wameenda kotini wakakutana na wengine wakora huko kotini ati wasimamishe waendelee kuiba pesa ya mambo ya afya. Hiyo mnataka tungojee hiyo maneno? Tumeleta sheria ya kuhakikisha ya kwamba tunapunguza hiyo pesa. Na katika pia sheria mpya ya afya tumeleta ile tunaita critical illness, chronic and emergency fund. So katika hii sheria mpya serikali inataka kushughulikia hao watu free of charge.
Na mtazamaji, ni hayo ambayo tumekuandalia kwenye kaunti na matibabu ya kaunti, ambao ni jinsi hali gani ambayo inaweza kuwafikia wananchi kuyaelewa haya kuhusiana na matibabu, ambapo hospitali zimejengwa, taasisi za afya zimetengwa na baadhi ya vituo mbalimbali mashinani, lakini havina dawa, havina matibabu ambayo ni ya kutosha na kukimu mahitaji ya wakazi mbalimbali humu nchini. Hata hivyo, wengi ambao wamekuwa wakifuatilia, pamoja na wengi wao ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hichi, wakiwemo ambao ni kina Fredrick Kanyona, Skyloki, Mika na wengi kina Belinda, ambao wameendelea kufuatilia kipindi hiki. Mengi zaidi ni hapo wiki kesho, na waendelea kutazama Gatuzi Langu, ambao ni kipindi ambacho kitakuwa kikijiri kila wiki siku ya Jumatatu. Usiende mbali, endelea kufuatilia vipindi vilivyosalia. Jina langu ni Emmanuel Marwa, nimekuwa na hoda wako kwenye Gatuzi Langu. Shukran.